Okay, cool. Bana, mimi naamini kabisa kijana huyu inabidi tumzungumzie kwa sababu kupitia yeye basi na vijana na watu wengine wazima wanajifunza kutoka kwake kwa sababu ya mafanikio ambayo yeye amepata. Anaitwa Titi Comedian. Huu ni mchekeshaji ambaye ana umri mdogo sana. Na pia naamini vile vile kwamba kuna watu ambao bado hawajamfahamu jamaa mafanikio yake, alianza lini, kwa sababu kutokana na namba ambazo amezipiga kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii inakuonyesha ni namna gani ana mafanikio makubwa sana. Yani of course mitandao ya YouTube ni space nzuri sana ya watu wengi tu duniani kuhakikisha kwamba kama unaweza ku create content, nadhani ni sehemu nzuri sana ya kukupea wewe hela poa sana. Na Titi Comedian anakuwa miongoni mwa watoto ambao sasa hivi ninavyozungumza basi anafanya vizuri sana. Na kabla sijamzungumzia kitu chochote Titi, naweza nikasema kwamba mwaka 2020, mwaka 2021 corona ilikuja, ikawa watu bwana wana kuwa na au ideas nyingi zinakuja, nitafanyaje, nitafanyaje. Na nadhani Titi Comedian mwaka 2021 basi 20 hapo alifikiria kukuja na YouTube channel. Sio yeye lakini miongoni mwa watu ambao nadhani alikuwa anafanya nao kazi nyuma walikuja na idea ya kumfungulia channel kijana huyu mdogo, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza na numbers kibao sana. Na corona pia nadhani ilipiga watu kwa styles nyingi sana na ilifanya watu wakafikiria zaidi. Kwa hiyo kutokana na kwamba wazazi wake walifikiria sana, nadhani ilisaidia pakubwa kuhakikisha kwamba ana create your YouTube channel na mpaka sasa hivi inafanya poa sana. Sasa kabla ya Titi kuanza kufanya kwenye YouTube channel yake, alikuwa anafanya na mjomba wake. Na Titi mpaka sasa hivi tunavyozungumza ana umri wa miaka 6. Just imagine, ana umri wa miaka 6. Yani ni mtoto mdogo lakini sema akili yake ni noma. Titi amezaliwa mwaka 2016 tarehe 3 Julai. Na Titi mpaka sasa hivi tunavyozungumza hata ukiangalia kwenye mitandao yake ya kijamii na numbers kubwa, kitu ambacho kimechangia mpaka mtoto huyu mdogo amefanikiwa kupata ubalozi, ni brand ambassador wa Superloaf kama mkati, ndio. Kwa hiyo inakuonyesha ni namna gani kutokana na kazi ambayo amekuwa akifanya Titi Comedian, nadhani imemfanikishia vitu vingi sana. Amejoin YouTube by the way sio kitambo, mwaka jana. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2021 tarehe 13 Januari. Ukiangalia kwenye YouTube channel yake sehemu ya about, kuangalia channel ina nini na nini, kuna information au kuna details ambazo mara nyingi content creators mara nyingi wanaweka pale. Kwa ukiingia kwenye YouTube channel ya Titi Comedian utaona alijoin tarehe 13 Januari mwaka jana mwaka 2021. Na kwa miezi michache tu ambayo amefanya kazi, nazungumzia mwaka moja na miezi kama ngapi hivi, sio nyingi sana, amefanikiwa kupata watazamaji milioni 136, 136 million. Kwa hiyo unaambiwa kwamba ukiangalia 136 million ambazo ni views ambazo amepata kwenye YouTube channel yake, na of course nadhani content zake watu wanaangalia sana. Kwa the more watu wanaangalia content zako kwenye YouTube, na the more type of people ambao wanaangalia content yako kwenye YouTube, basi inaweza ika decide ni hela ngapi wewe unaingiza. Kwa hiyo wataalamu wanakuambia kwamba Titi kwa mwaka moja na miezi kadhaa, kutokana na views hizi milioni 136, 136 million, huenda mpaka sasa hivi akapata hela zaidi ya milioni 40. Yani for one and some few months mtoto huyu mdogo amefanikiwa kupata views milioni 136, ambayo wataalamu wanasema kwamba mpaka sasa hivi inaweza kuwa ni zaidi ya milioni 40, kwa sababu ukiangalia na content zake kuna content ambayo mpaka sasa hivi ina watazamaji milioni 5.2. Nadhani ndio content ambayo imefanya vizuri sana kwenye content list. Ukiangalia content ambayo amecreate Titi Comedian mpaka sasa hivi imepata milioni 5.2, ndio bana. Lakini pia ukiangalia aina ya content hiyo ilikuwa ni Titi Comedian na Slay Queens. Ukiangalia hiyo content utaiona vizuri sana, ilienda viral sana, watu waliipenda, kijana akapata subscribers kibao, na mpaka sasa hivi nadhani anaendelea kufanya poa sana. Kwa mimi nilikuwa nataka tu nikupe au nikupe story yake Titi Comedian, kwa namna moja au nyingine inaweza kabadilisha mawazo yako na ukaona ni namna gani
yani kinawezekana, na leo hii ninavyozungumza Titi comedian ameajiri zaidi ya watu 5. Sijui kama unanielewa. Pale kuna mtu ambaye anamshoot, kuna mtu ambaye anaedit, kuna director wake. Yani ameajiri watu wengi sana kutokana na wazazi wake kujiamini katika kitu ambacho wanafanya. Na mimi siku zote huaga ninasema kwamba tupambane sometimes kama watoto wetu bwana. Unaona dalili ya yeye kufanya vitu vikubwa, basi mpe nafasi, mkubalia afanye kitu ambacho yeye mwenyewe anatamani kufanya, na naamini kila kitu kinakaa au kitaendelea kukaa vizuri sana. Mimi naitwa Mr. Double J. Hii haikuwa ni ya kukosa. Kwa shukrani sana kwa wewe ambao umenitazama mwanzo mwisho, na sasa hivi inabidi ni sign out, lakini /o behind the camera kwa manangu wa nguvu kabisa naitwa Jeff. Amehakikisha kwamba unapata picha ambazo zina rangi safi. Au so bana, sio kama unanielewa. Bana nime sign out. Natumia Double Junior _ KE kwenye Instagram. Kwa ukinifollow utakometisha kinoma noma, lakini pia Triple P TV kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye Facebook. Basi utapata details ambazo zinatakikana. Bye bye.